yet another day, another good day. I'll see you. The sun is out. Na mimi Hassan, I'm out, out and about. I'll see you. Tuko pande za ni Transami? Tuko Transami, eh? Ama nwati? Transami. Transami, right? Yes, tuko pande za Transami. Na tumekuja kuongea na mahustlers wa Transami. I'll see you. Tujue inakuaje kuaje. Lakini kwanza kabisa nasikia njaa fulani hivi kama natafuta. Kama mtura fulani. Motora, kama nitapata motora. Kama ndo ile pale si harufu amazing flani hivi. Acha tukapiga story na huyu jamaa alafu pia tukule mutura mutura. Au sio? Nakwaje? Niaje baba. Ah mambo. Poa. Nakutaja. Uko vizuri eh? Safi sana hii sasa. Niaje baba. Baba. Uko vizuri? Ndio niko poa. Mungu anasaidia? Eh. Unaitwa nani vile? Mimi naitwa Eli Uma bana. Eli Eli sasa hapo kwa huyu chalo umekuja kwa miaka mingapi sasa hivi? Huko. Hapa nimejaribu kukuja hapa kwa miaka mbili hivi. Miaka miwili eh. Yeah. Na nini unapenda na hii mtura yake? Eh, mtura bwana ni tamu sana bwana. Linafanya nakaa hivi bwana. Unakaa hivyo smart. Eh, yeah, unaona vile. Unakaa healthy. Eh, yeah, niko healthy hivyo bwana. Safi sana baba. Asante sana kwa wakati wako. Asante sana. Safi. Chalo. Yes. Jamaa ananiambia kwamba amekula mtura kwa miaka miwili, si ndio? Yeah. Lakini wewe mwenyewe chalo muuza mtura kwa miaka mingapi? Mimi ni mwaka 4. Mwaka 4. Tulianzia wapi? Ulianzia hapa pa Transami au ulikuwa sehemu nyingine? Ah, nilikuwa mahali pengine. Wapi huko sasa? Nilikuwa pale ya Tasia huko. Ah, okay. So kule Tasia pia ulikuwa unauza mtura pia au ulikuwa unafanya nini? Mimi nilikuwa nauza mtura, supu. Okay. Kadhufu. Eh, dhufu. Eh, inaitwa dhufu. Okay, safi. So hebu tuanzie pale mahali ambapo ulianzia Tasia kule, si ndio? Kwanza kule Tasia biashara ilikuwa vipi Tasia? Biashara ilikuwa mbaya, shida ilikuwa kutu barabara kama huko. Okay. Eh, matope, maji. Eh. Kuna mazao mahali huko, matope inaingia unakosa customer kuuzia. Okay. Na nikahama. Yeah. Eh, kakuja huko. Okay. So before uhame ukuja huko Transami. Eh. Like ulikosha fikiria nikitoka hapa nitaenda direct Transami ama ulikuwa umefikiria? Ah, ni take time. Au take time. Ni take time ya kufikiria mahali naweza kuja nisimamishe jiko yangu. Yeah, yeah. Nite mtura poa, nite mtura safi, okay. Watu waifurahie. Okay, yeah. Sasa. Sasa, ni nani alikupatia hiyo idea kuja hapa Transami? Ali beste yangu. Ambo ya naituwa nani ujama? Anaituwa Franco. Franco. Yeah. Franco yule yule wa Madilu system? Ah, pala. Franco wa Mario? Ah. Si Franco wa Mario? Ah. Sao Franco akakwambia, eh bro, kuja Transami, kunaweza sana. Sindiyo? Yeah. Ebu nieleze hapa, manake na una vitu tofauti tofauti. Yeah. Ebu niambie nini ndio ipo hapa. Eh, hii nini? Hii inaitwa wei na Kikuyu. Wei. Na tujui na Kiswahili venye inaitwa. Inaitwa wei hivyo hivyo tu. Wa wei, wei. Haya. Sawa, hiyo ni wei, si ndio? Alafu hii hapa ni mutura. Mutura ya kawaida. Mutura ya kawaida. So ndani ya mutura hapa ndani umeka nini na nini? Hapa kuna kitunguu, kuna dania. Okay. Zimekaangwa pamoja na mafuta na kuna damu. Okay. Anaambia kwamba miaka 4 umefanya kazi, si ndio? Ama miaka 4 ndio umekuwa hapa Transami? Eh, ni miaka 4 ndio nimekuwa hapa Transami, si ndio? Okay. So in these 4 years, si ndio? Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba kimekuwa your biggest achievement katika miaka 4? Kwenye umetoa kwa hii kazi. Ehe. Ha, hii kazi inalisha familia. Okay. Nasomesha watoto. Mbona watoto mpaka secondary? I see. Kwa mingine kwa primary. Okay. Na renti na dinatoa tu hapa. Okay. Yeah. Saki, good start. Yeah. Kuna mtu alinambia kwamba... Ngapi? Mbao. Tena ilikuwa ni msichana. Yeah. Sawa, akanambia, mimi sipendi mtura kwa sababu. Yeah. Watu wanauza mtura, awazingati usafi. Hivyo ndo alinambia. Unamwambiaje mtu kama... Wewe ukiniangalia niko na uchafu mahali. Unaona, lakini sasa, unajua kuna yule mtu ambaye anasema, watu wanauza mtura, awazingatii usafi. Hiyo wote. Hiyo wote. Lazima kazi yote hata kama ni ya kuuza makaa, lazima uwe msafi. Kama unapaka makaa unaenda unaoga, hata makini unapata ukiwa msa. Yes. Naona yako wangu ni kusafi. Kama hii apron. Hii apron, si ndio? Naona yako nzuri kabisa, ni safi, si ndio? Wewe huwa unaibadilisha tuseme baada kama muda gani hivi ama? Sasa nitavaa ingine jioni. Ah. Hii ni asubuhi. Jioni ikifika saa 10 ni vaa ingine. Basi wewe ndio mtu wa kwanza ambaye unafanya hivyo. Sidhani kama kuna muuza nyama mwingine ambaye anafanya kitu kama hicho kwamba ikifika jioni anabadilisha nyama. Jioni saa imeweza kuchafuka. Lazima ni vaa ingine. Okay. Na kuizuia kuchafuka lazima unatabaka kama hizi. Uh-huh. Najipaguza mkono hivyo. Okay. Tuzungumzie hiji kwako. Maji ya kuoga hapa. Naona pia kuna
I said toothpick umezibeba nyingi sana pale kwa minajili ya customers wako yeah. Sio? Hapo. Tuzungumzie hii jiko yako. Yeah. Sasa tuzungumzie hii jiko yako. Hii yeah. Jiko ndio ulianza nayo ama Sasa. Ndio ulianza nayo ama with time ulikuja kubadilisha hii jiko? Nishabadilisha. Hii ni kama mara. Hii ni kwa mwaka juu unatumia jiko moja. Oh. Hii ni kama ya 4. Umejipanga sana. Yeah. Apron ni 2. Jiko ni moja kwa papaya. Eh, hey, tena ikiharibia kuisha unaenda unaudiwa nyingine. Unabadilisha nyingine, si ndio? Yeah. Okay. Wapi? Sawa. Patia hiyo nitalipa. Hii hapa sio. Unataka? Chukua hii hapa nitalipa. Njoo hapa lakini tuongee kwanza. Njoo hapa. Inaje? Poa sana. Tunani bro? Naitwa Mboni. Umekuwa ukila mtura kwa chalo kwa miaka mingapi? Kuna kama miaka 3 hivi. Miaka mitatu. Yeah. Even kuulize, inaweza pita siku bila kula mtura? Akulanga kila siku. Hakuna siku inaweza pita bila kula mtu. Unaweza kwa siku na unakula mtu kama ya pesa ngapi? Labda amesota. Labda amesota. Hajawahi kosa. Lazima akope. Yaani ni tamu hivyo paka lazima mtu akope. Mtazamaji aisee, I wish kama ungekuwa unaweza kusikia harufu ambayo iko hapa. Au sio?